ataba fingi bato ataba seki bato ala pinda ina Yesu apoki kozonga simate na kozonga simate Yesu ata problem na ngai komi ndenge nini na kozonga simate. Thank you.
Kristo ni mwema sana, anapenda, akonasikia sauti zetu. Najua tunataka pigia, karibu tumalize ibada yetu, tunaendelea. Tutafungia makuombea magari zote zote zote. Saa itakapofika tunaita washuhuda wanatia gari zote pamoja, tunazunguka zile gari. Watumishi, wachungaji, waevangeliste na wengine tutaomba. Kwanza wa kanisa, nje na fungu la kumi. Ni sin kokuru
Thank you.
Nifamie. Ah, nifamie wanza. Ah, nifamie. Nifamie wanza. Nifamie wanza.
wetu kana. Unajua hii ni mwaka wa kumaliza ibada mbio in 10 minutes. Ule dada huko ni mwema. Ni 10 minutes. Unajua sababu tulikuwa na pindi lieni choma na tutamaliza na 11 leo. Na kwa 11 tunaenda nje, tunaenda zunguka magari tunaziombea. 11 kumbe tumemaliza ibada yetu, ili nataka mpatia mlelaji wa siku aongoze kipindi cha maombi. Tunataka kuwaombea je wote juu ya asante ya Bwana. Na pia Bwana wa kofi nataka kupenda kwa Mungu. Bwana sifiwe. Tumebaki ndani kwa washuma mzima akinihudumia neno la Mungu. Na yeye anafuka kipindi anapenda Mungu, anapenda maombi sana na furahia sana sababu ya kile, kwa sababu anampenda maombi. Anapenda maombi. Mwache ile pale, mliache pale, tunataka aone na yuko pale. Anapenda maombi. Yeye anataka kuwasalimu na kutaja jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Mwambie mtu mmoja aliye pembeni yako, mchungaji pendwa, na kusalimu. Haleluya. Asante sana. Mchungaji Fredi kutoka Ngagi. Niko pastor associé. Nashukuru Mungu kupata neema wiki mzima kusimama mbele ya mkutano mkubwa kama na huu. Ninaamini Mungu ameandaa kitu katika mbingu na lazima ukipokee siku ya leo. Basi tupokee kwa ajili ya maombi na kukabidhi madhabahu. Mungu amekupa madhabahu. Madhabahu haya Mungu amekupa na kuachia nafasi na Mungu akubariki. Amina. Asante sana, tutaweza kusimama sote. Tutaliwa kare kakupleka Sayuni, kakawana kakawanimu ya Sayuni, kakawanimu ya Sayuni, kakawanimu ya Sayuni, kakawanimu ya Sayuni. Achilia uwezo na nguvu kaskazini, mashariki, kusini, wakilie kutoka
kushika amri zangu na maagizo yangu
baba yako Daudi alivyokwenda, basi itafanya siku zako kuwa nyingi. Naye Solomono aliamka na tazama, ilikuwa ndoto, naye alifikia Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano Bwana, sanduku la agano la Bwana, akatoa sadaka za kuteketezwa, akatoa sadaka za salama, akafanyia watumishi wale wote karamu ni neno la Bwana. Tunaweza keti tukiongezea kitabu cha pili, Matendo ya Mitume 10, Matendo ya Mitume sura 10 na fungu la kwanza hadi 4. Alikuwa mtu katika Kaisaria jina lake Kornelio, akiita askari 100 za kundi la Italia, mwenye kuabudu na kuogopa Mungu pamoja na nyumba yake yote, ambaye aliwapa watu sadaka nyingi na kuomba Mungu siku zote. Siku moja alipokuwa kama saa 9 ya mchana, akaona wasiwasi katika maono, malaika ya Mungu akiingia kwake na kumwambia, Kornelio. Naye alimkazia macho akaogopa, akasema, ni nini Bwana? Akamwambia, maombi yako na sadaka zako zimefika juu kama ukumbusho mbele ya Mungu. Amina. Kama mikono yako iko mzima, chapia kwa makofi kwa ajili ya ujumbe. Asante sana wapya yako, watu wakuheshimu kwa sababu umeheshimu Mungu. Kwa dakika fupi hatutarudia somo za wiki nzima, tutasema tu kwa machache. Inatufungulia baraka na mafanikio mapya. Shukrani kwa Bwana inatufungulia baraka na mafanikio mapya. Lengo la somo hili ya siku ya leo ni kwamba tunaposhukuru Mungu, Mungu anajifunua kwetu. Tena Mungu anatuuliza mahitaji yetu, na pia anajibu kwa kutuletea baraka na mafanikio mapya. Andika katika kalenda yako kwamba tunaposhukuru, shukrani hazipite bure. Tulisema katika wiki, shukrani kwanza ni maombi, lakini pia shukrani ni maabudu. Shukrani ni sifa. Tunaposhukuru Mungu tunamuinua, tunaposhukuru Mungu tunamsifu, tunaposhukuru Mungu tumeomba. Alafu tunakaa Zaburi ya 15:23, neno la Mungu linasema tunapoleta dhabihu za kushukuru mbele za Mungu tunamtukuza Mungu. Tunapoleta dhabihu za kushukuru tunamtukuza Mungu. Shukrani kwa ajili ya utukufu wa Mungu, haiko kwa ajili ya mtu, haiko kwa ajili ya pastor, haiko kwa ajili ya mtu yeyote, lakini ni utukufu umrudilie Mungu. Na ninataka uandike kwamba kilichosababisha shetani atoke mbinguni ni kwa ajili ya sifa za Mungu. Alitaka chezea kitu ambacho wanaita sifa. Ambia mtu mweko pembeni yako, habachezeeke kusifa za mtu. Kama unataka mtu akurumize, umushushe. Na kama unataka Mungu asikuinue, umkamate burebure. Niambie mtu mmoja pale ninakutuma. Ambia mtu mmoja, usichezeke kusifa za mtu na usichezeke kusifa za Mungu. Mwambie pale mimi nakutuma, umwambie. Uniambie aje, mwambie akachezeke kusifa za mtu na akachezeke kusifa za Mungu. Mungu anakaa katika sifa. Mbingu zote zinajaa sifa na utukufu. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo utakuta kwamba malaika mbinguni wanazunguka kiti cha enzi wakisifu, utukuzwe milele, uinuliwe milele. Sasa wale ambao wanaleta shukrani kwa Bwana, wanaleta sifa za Mungu, wanakuja kusema kwa tewe, Mungu umefanya makubwa juu ya maisha yangu, Mungu umenichunga, Mungu
na ndio maana mwaka wa 2023 lazima mimi usilibere utukufu juu ya maisha yako. Niko kwa sababu mimi nakutangazia utukufu wa Bwana upokee. Utukufu juu yako, juu ya ukoo wako, juu ya kizazi chako chote, juu ya kazi yako, juu ya Tulikuwa kwa kanisa
Pastori Mabadan, nikuwa na maombi ya wiki mbili. Kasema mkutano, kuna kitu ambacho Mungu anaandaa. Watu mmoja hawakusikia, lakini wengine walisikia. Katika mkutano ule wa wiki mbili, mtu mmoja alikuwa anatembea mgeni. Alafu walikuwa na mtoto ambaye ni mgonjwa mahututi nyumbani. Hakukuja juu ya mkutano, lakini alikuja katika kazi zake zingine, kwa sababu alishuhudia ndani ya mkutano siku ilimaliza. Kasema mtoto alikuwa mgonjwa na mtoto akafikia kiwango kwamba anafariki. Alipofika nyumbani akakutana na jambo hili, na kaomba Mungu akasema, ile maombi ambayo tuliombea ndani ya kanisa la Katoliki, Mungu kama ushindi na jinsi na mimi nilipata neema ya kuingia, mtoto huyu afufuke. Mtoto akafufuka na leo mtoto yuko mzima. Nilipokutana na mtu hapa mwaka ulioisha sasa ndani kwa roho, akaniambia yule Mungu niliyemuomba Katoe akafufua mtoto, uombe yule Mungu anipatie $3,000. Kanaesa sio. Nikamwambia Mungu aliyefufua mtoto anaweza kupatia milioni. Kwa sababu sami ile kitoko kwa Mungu. Na mimi namuuliza hapa, ninarudia tena, wangapi wanaamini kwamba Mungu atafanya makuu maisha yake hiyo? Alafu kama tuombe, tutaomba wachungaji wasimame. Ndio kama Silveiko. Ndio Silveiko. Tutajipanga hapa. Tutakuja hapa. Tawambia kisi tutatembea katika hii mwaka. Tasema maneno kia ile kartasi, tuwa kibeba mkile maneno ya ushindi, ya baraka, ya mafanikio kwa hii mwaka. Alafu kasema tutacha mazabahu vile, na mimi nashikilia kartasi zangu. Tunaanza yule ambaye ataweza pata au kuanza mwaka na $15,000 na kuendelea, atakuja kama chaka mpasi hapa kwenye na simama. Na yule ambaye atapata $12,000 kwa mchungaji kwa paruasi, $10,000 hapa kwa mchungaji Surumwe, $5,000 kwa evangeliste, na alafu tutafuatana hao wawili. Yule ambaye atapata $5,000 lakini atapata dimfa hapa kwa mchungaji hapa anafuata evangeliste dimile, na wa mwisho $5,000. Sasa kwa imba hapa ile ya adoration wado, alafu mtasogea mbele kidogo, watatuongoza. Kwa hiyo unajua ni $15,000 kupanda hizo unaleta. Kwa kutendea makubwa hiyo, kwa kitukuzi kwa mashaka kwa viwango vikubwa. Neema ya Mungu juu ya maisha yako hii mwaka. Hii mwaka one vicheko. Mungu afungue makoneksheni pia. Ishara za ajabu zikufuate. Utukufu wa kipekee ukufuate. Baraka zikugombanie. Mbingu za Bwana zionekane juu yako kwa viwango vikubwa vya ajabu. Ishara
Yeah, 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 y
mikono yako Mungu ili wewe peke damu yako ifunike magari haya na vile vile Bwana inua magari haya ili yaweze kuleta mafanikio bora na tunaharibu kila mipango yote ya shetani juu ya utajiri wa kanisa la Virunga kwa jina la Yesu Kristo mipango ya shetani ishindwe damu yako itembee pamoja na wana wako iwainue tena uwabariki tena kwa viwango ili gari zao zizae tena mipango mingine gari zao ziweze kuzaa hata magari mengine Yesu Kristo uliye hai achilia neema yako achilia baraka zako tembea pamoja nao wanapotoka nyumbani na kwenda kazini neema yako iwafuate wanapotoka nyumbani kwenda hekaluni neema yako iwafuate wanapotoka na kusafiri kwenda jamaa zao kutembelea familia zao eh baba tunawaombea acha Bwana tunasimama nje kwenye kiwanja hii tukiamini ya kwamba Bwana umetakasa magari haya kwa ajili ya jamaa na kwa ajili ya usafirishaji damu yako iwafunike kwa jina la Yesu Kristo amina chapia Bwana makofi na shangwe na vigelegele tunatakasa gari hizi kwa ajili ya usafirishaji na vile vile Mungu damu yako inene mema juu ya magari haya wapate kuinuliwa wapate kubarikiwa amina okay igeuke kuwa moto na igeuke kuwa gari hii ni utajiri wa mwanzo mwanzo ambao Mungu anatupatia mguse mamoto zile baba katika jina la Yesu Kristo tunaombea vyombo hivi ambavyo ni pikipiki ambao ni utajiri umetupatia ndani ya kanisa zingine ni makinga zingine ni magari tunazinua katika mikono yako Yesu umetupatia utajiri wa kwanza kwanza acha badilisha mamoto haya kuwa magari badilisha makinga kuwa mamoto badilisha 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 yeyote ambaye anatembelea vyombo hivi Bwana tunamuombea ili wewe peke Bwana endelea kuwabariki na uwaepushe na maaksida tunakemea maaksida zote kwa jina la Yesu zishindwe maaksida zishindwe kwa jina la Yesu damu yako inene mema juu ya moto haya damu yako inene mema juu ya pikipiki hizi acha hizo pikipiki Bwana weka mkono wako juu ya mapikipiki haya weka mkono wako juu ya makinga zote ili siku moja zigeuke gari ili siku moja ziweze kuwajengea manyumba makubwa makubwa ili siku moja Bwana wawe matajiri ziwe pamoja na wote ambao wanazitembeza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai amina chapia Bwana makofi tunatakasa mamoto haya tunatakasa na kinga zote pikipiki zote za Virunga na makinga zote za Virunga